ile siku Raila atapigwa risasi hapa Kenya, mtu atapiga Raila Amolo Odinga, baba yangu Agwambo, baba Kinyi, baba Raila Junior, ati umepiga Raila Amolo Odinga, ati unataka tuseme Raila Amolo Odinga rest in peace. Haki ya Mungu utajua hata kini zonga zonga mbili kijana. Raila Amolo Odinga akipigwa risasi, kwanza nasema tu kweli mbele ya Mungu, umepiga Raila Amolo Odinga risasi. Hati Raila Amolo Odinga ndiye amelala, nitalala mbele ya Raila Amolo Odinga. Na naapa ya kwanza, sijawahi uwa karao, na hiyo siku nitakufa na karao wangapi? Sasa kidujue watu wazimio, tuka round 30 milio na karao ngapi ngapi? Tuya Raila Amolo Odinga. Hiki tunasema tu kweli. Kumbuka Tom Mboya alikufa, kijana alikufa kama kuna 39 years. Hapo ilikuwa chungu na tukanyamaza. Kumbuka Kodek aliuawa, tukanyamaza. Kumbuka Ronda Lingala aliuawa, tukanyamaza. Hiyo hata Moi mahali huko ulikuwa na bahati. Sasa wewe unataka kuwa Raila Amolo Odinga? Wewe ni nani? Kwani huko na makende ngapi? Wewe unataka kuwa Raila Amolo Odinga? Saa hii wako watonja, watu wako njaa. Raila Amolo Odinga peke yake ndiye anaongea. Ndio. Wewe mama yako anaongeanga? Mama yako aongea. Wewe unaongea, unatumwa hapa Jakaranda, unakuja kutunga watu. Kwani hizi ni mang'ombe? Endi chunge ng'ombe za Masai siku huko. Hata Masai anachunga ng'ombe na konja. Ruto anapandisha bei za vitu. Hata brother yake alikuwa kwa barabara jana. Ndio. Kama ba brother ya Ruto ndiye alikuwa kwa barabara jana, wewe ni nani? Ndio. Ruto anadanganya mama mboga. Hata hata wiki vitu si vitu bei chini. Sijui chakula, sijui nini, sijui manguo. Eh? Unasemanga sisi tunajigamba.